Hey good people, welcome back to my channel. And tuko hapa hivi na Aurelia Mwikali. Jina yangu ya tuseme tu ya mtaa ni Aurelia Feed 1. Yeah, me feed 1 street kid a day. So leo mimi niko hapa na Claire. Aki unafanya kazi poa. Mimi nimekujulia kwa Mungai Eve. Hey, Mungai Eve. So, uli discover je hawa watu hii? Hawa watu tulipatana tu kwa street. Nikifeed chokora. Hey, wacha sipendi kuita chokora. I'm sorry. Yeah, nikifeed street kids. Mi utembea tu kwa randomly. Make sure nimefeed one street kid every day. Ebu imagine, hiyo ni baraka inatoshanaje. So nikifeed nikapatana na wao. Wao ni musicians wakisingi huku kwa streets. Venye niliona tu nikawarumia kwanza nikawapea food. Nikipatana na street kids, kitu wa kwanza mi umpea food kabla tuongee. After kuwapea food, tuka kwa marafiki. Nikaona ni watu wanataka kabisa kutoka kwa street. Nikawa encourage wakaacha kukunya mabangi, glue. Na hivyo ni kukuaba ya maziwa ndio itoke kwa mwili. Maziwa inatoanga sana bangi kwa mwili. Ndio sababu naona siku hizi wanakaa soba, ukiwahoji wanaongea vizuri. Yeah. So, after to meet, nikaona hakuna mtu anawashughulikia. Nikaamua tu si mimi ni market yao wase, wajulikane at least. Msee mmoja tu najua atajitokeza siku moja awatoe kwa street. Na ndio sababu bado hata tu niko hapa bado na wa market. Anaitwa Safara Gathimiti. Ukienda kwa YouTube channel ama utype tu barikichokora, utawapata hapo. Subscribe kwa YouTube channel yao. Tujaribu kwa market ndo at least siku moja mtu ajitokeze tu awasaidia watu kwa street. Ndo place yenye wao huwa wanalala. Sometimes mimi ukuja hapa ama wao wanakuja kwa base yangu. Yeah, mimi ndo wasaidia na speaker yenye wanaimba nayo huku kwa streets. Wow, yeah. And it's a very good one. Mimi by the way nikikuja nilikuwa nakuja tu ku celebrate birthday ya mtoto wangu, nikawafikiria nikakuja. Na nimepata tu who day imagine next to them kasi I know you. Yeah, leo nilikuwa nimewaletea fruits. Siku hizi na make sure wamekula, like nikiwaletea fruits leo, kesho na video mena. So, kama kesho nataka kuwaletea ndawa za minyo. Yeah, kila siku lazima niwa feed. Bado nikienda kufeed wengine nje. Nikitoka hapa nitaenda randomly nikitafuta street kid mmoja. At least ni make sure ame smile. Yeah. Wow. Ah, kwa hivyo anything that you have you can come, unaweza ongea na yeye. Uko na YouTube channel. Niko na YouTube channel. YouTube channel yangu si ya kitambo. Nimekuwa nikifeed but sijai jitambulisha. Juzi tu ndio nikaamua sababu ya hawa kuwa market, hata nifungue YouTube channel yangu at Aurelia Feed 1. Ukienda kwa TikTok Aurelia Feed 1, YouTube Aurelia Feed 1, Facebook ni Aurelia Mwikali. Yeah. Naki, thank you for doing a great job. Hivyo ndio watu ubarikiwa. Yeah, na ukitaka pia namba yangu kama unataka kuja kuwaona, juu watu wengi wanawaongopa. Watu wengi wanataka kuwaona lakini wanaongopa. Hey, nikienda hapo watanichapa, nani atanipeleka hapo, nitaenda aje hapo kukua na ma street kids. Kama unataka kuwaona na unaongopa, unanipigia tu na kuleta hapa kwenye wako. Namba yangu ya simu ni 0726337832. Ukisha nipigia tu umewapata. Ukuja tu na chakula, mkate. Ukiwa na 100 shillings, unaweza feed street kid mmoja na maziwa na mkate. Yeah. Wow, thank you so much. Karibu, nashukuru sana. Barikiweni sana na mzidi kuwa feed. Haya. Wagwan, kau dah jual sahaja apa yang mahu ibu mesti dia sahulah hamoyon. Sebab bukan sih orang rumah deh, ya tu juga kuah apa. Eh, jadi ni nak tanya muka pasti. Apa nak? Eh, nanti mahu beli sana, nanti dia sahulah. Nona tanya ni apa, macam tu mahu beli sana apa deh. Eh, apa yang dia deh? Eh? Oh eh, sahaja. Lagi tu ni gua nak tahu, lagi ni mesti muka. Pasal mungkin dia apa YouTube, mesti subscribe, namu share, namu like. Mungkin yang kau kengkara tu dia kengkering. YouTube. Mesti safara Gathimiti. Apa YouTube? Alam sasa mesti Aurelia Feed 1. Eh.
Rumah apa? Ina diaria. Mambogi ya CDF Chokora Defense Force. Sasa rada iko hivi. Saa leo nimeona mekuja kututembelea, tumefurahia sana. Na tukasema jajalia wa bless sana. Sana inasaidia baridi. Baridi uwezi sikia haraka. Unajua umefunga mashimo za mwili. Folds za body. Mimi niko hapa hivi na celeb. Tunaacha celeb Gathimiti. Yesaya. Celeb maskini. Bana, huyo na mkasuni hebu jalas. Jalas kama anaona hivi. Tokelezea. Mimi celeb maskini no. God atakam ni kuwe selebu ameomoa kama mzee. Weza kula kitumbaka ukuwe selebu na we ni maskini. mini selebu kulungulu. Selebu maskini, selebu kulungulu. Lakini itakamdhulu, itajipa tu shuguli one day. Onyutu wanga wapi maji ya kukunywa? Maji kiyoi hapa uwe mekanyanga. Maji kwa hapa, kwa infereji. Pia wana maji safi, msifikiria tisijua wanakunywa maji gani. Wanakunywanga maji safi na hapa kuna pipe ya maji. Yeah, hiyo ndio huwa mekanyanga. Chizi kureka ama erikomondi mwenye. Kwa mdo wakanaji, awe na mbogu mdo. Erikomondi na mboma zangu ziko kwa rekoria spingi. Na kuja pata mdo wabishi hapo niya. Sasa rada iko hivi, tunaomba tu kama ni producer ama DJ hapo hivi ama nani. Ukamjo kurekodia magoma kaza wakaza, ukitolea video kaza wakaza, ndio tuweze kuanda, ndio tuweze kupata kazi nzuri, tuweze kuomoka. Anga hii life sio mzuri. Kulala hapa chini na tunapigwa na baridi. Hata tukiwa mamkora anaweza kuja ama na kuja. Tunakuwa watu wa Mungu ndio huwa anatuangalia. Sasa tunaomba kwa uko hapo. Unaweza kutusaidia ama unaweza kutusaidia tu kwa kwa kitara ndio kwa hiyo sana ama Mungu akubariki.